Oya mdoe. Sasa. Fanya hivyo sasa. Ndio wapi sasa mwanangu mimi tunakuja naye kule. Nishamwambia sasa wazee wangu wako kule afu. Nishamwelekeza kila kitu. Mwanamke. Mariana. Mimi bwana nimekuita hapa. Nataka tufanye kitu kimoja rafiki yangu. Naomba kama ulivyokuwa unaniambia mimi kushie kama mimi yani kushie vile unavyotakaga mimi hata siwezi. Yaani tulale tu tuangaliane na nini mimi siwezi rafiki yangu. Kwani kwa naomba kitu kimoja. Kwa nini unaniambia kwamba mimi si so, utaki kufanya na mimi mpaka nikoe? Ndio. Poa, lakini sasa niliongea na baba jana, ameniambia twende. Basi twende tatu tukaone wazazi wangu. Ila kama nilivyokuambia sasa. Wazazi wangu mimi ni mganga, si unajua? Kwa hiyo utaweza lakini masheti huko? Nitaenda mimi cha umuhimu ninachokitaka mimi ni kutambulishwa kwa wazazi wako, ikiwezekana ndoa na penzi langu utalipata. Lakini ikishindikana hivyo, basi tutaala mzungu wanne kama tulivyozoea. Poa, mimi nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda. Hamna shida, nishaongea naye anashakuwa tayari. Kwa hiyo kajiandae basi twenzetu. Sawa. Nakusubiri basi. Poa. Sasa huku ndio tushafika. Kama tunavyoona, yani sio mbali sana na hapa. Kwa hiyo hapa tukifika hapo wenzako sisi tunaondoka tunavua viatu hapa. Hapa tunavua viatu, tutavua viatu. Kama nilivyokuambia kuna masharti huku. Kwa hiyo tunaenda hapa kupeku. Rafiki huko anaenda na viatu. Huku peku. Kuna masharti. Babu yangu ana masharti, yani wenzako ana masharti huku. Tuanze tutaratibu. Mimi baangalia. Afu nimesahau. Viatu bwana tunatakiwa tuache. Hawezi kuibiwa huku. Huku watu hawaibi. Huku mtu aiba viatu kaisawa sasa kajibia mwenyewe. Wewe babu yangu namjua. Huku mtu aibi. Haya. Hivi takapa hata mwaka mzima utavikuta hapa. Haya, nataka nikaone. Babu atashangaa kweli. Ah, mtoto na nyusi kaki bwaya. Umependezaje? Twende. Haya. Twende nikamuone babu. Tuanze tu hapa chukue mtu bwana. Mbona huku uhakika? Karibu. Asante, asante, asante. Ndio tumekuja babu. Niliwaona toka mnaanza safari. Ndio, ndio. Umevua viatu? Tushavua babu, tumevua. Sema mimi tu nina socks. Vua haraka. Tayari babu. Vua nguo iliyozidi nyenzake. Kama una nguo mbili vua. Umesikia lakini walivyoongea? Si umesikia mwenyewe? Ndio. Kwa hiyo sasa mbona mbona umekaa tu vua? Lakini sasa mimi kubwa na mimi siendi. Bwana wewe sehemu gani hata mpaka kuvua nguo jamani? Vua tu hata ndani basi moja tu. Mbona mimi navua? Wewe kwa mganga gani unafika unavua? Ah bwana, na mbona mimi? Sasa mbona mimi navua? Sisi wote tunabaki, tupu. Kwa nini ndio unapenda nichunguliwe? Wewe vua weka hapo twenzetu. Sasa je. Twenzetu sasa. Tumeshafika ni pale tu. Mimi naogopa bwana, wewe mwenyewe uko mapolini. Acha uoga. Angalia, mimi baki bao. Tukishafika hapa tumefika. Wewe hata usijali. Wewe niamini mimi.
Kama vipi mimi hapa nakubeba. Usiogope, usiogope, usiogope. Mimi naogopa hapa. Wewe tu usini nikwambia mapema lakini. Nyamaza kimya. Nimefika. Cha kwanza unatakiwa kukanyaga maji na miguu miwili. Haraka dakika moja. Fanya haraka, fanya haraka penzi tu. Anjo, jo. Twenzetu basi, twende hapo. Ha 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 ha. Kaa utulie. Mwanangu, karibu sana. Asante. Karibu sana mwanangu. Asante mzee. Naamini umemleta mwali. Ndio nimemleta mwali. Ni mke bora kabisa. Si unajua kwetu hatugeuzi masharti. Ndio mzee. Akigeuza masharti atakuwa kichaa. Unakuwa kichaa. Kigeuza masharti unakuwa kichaa. Umenisikia? Nimekusikia babu. Naomba nijibu. Umenisikiliza binti? Nijibu. Ndiyo. Umenisikiliza? Ndiyo. Utafanya ninachotaka? Ndiyo babu. Nitawabariki muoane kabisa. Si ndio furaha yako? Kabisa. Ndiyo, kabisa babu. Masharti ya mizimu yetu. Ndiyo, nakusikiliza. Tushiriki tendo la ndoa. Nisikii. Nitawabariki. Natakiwa tushiriki tendo la ndoa. Nitawabariki. Kwa hiyo fanye fasta basi. Nitawabariki. Fanya hivyo basi. Ah, umesikia? Maana na mizimu inataka. We. Usiogope, mizimu itakuja usiku kwenye ndoto. Nini? Kwani nani yule? Vum. Una mambo hayo na wewe bwana. Mmenikosa niacheni kumbe. Kwani bado muda wote? Wewe unazingua mwanangu wewe. Kwanza wewe hebu njoo kwanza. Njoo. Kwani wewe ndio umepangaje? Bwana na muda wote unamchezea tu rafiki yangu. Sasa umepanga nini, unafanya nini? Hizo ugumu bwana. Anaharibia, Mungu ushaniharibia. Yaani basi acha nimfuate. Wewe njoo. Mbona mimi wako na kuachiaga lakini mwanangu mpaka mwisho? Tulizo na ugumu. Baba niache kwanza nimfuate kwanza. Tulia bwana. Wewe.